person dies, it's over. How does one come back to life? This is a one-dimensional idea. And this is impossible in the one-dimensional physical world. Kuna mawazo ya kusema, mtu akifa yake yamekwisha pale na hawezi kuishi tena. Hiyo ni mawazo ya ulimwengu wa kiwango cha kwanza. Ndio maana katika ulimwengu wa kiwango cha kwanza jambo kama hili ati mtu aishi baada ya kufa haliwezekani. However, Jesus belongs to the fourth dimension of spirit. Therefore, if you think of four dimensionally, the resurrection of Jesus is possible. Hata hivyo, Yesu ni wa kiwango cha nne, kiwango cha roho, basi ukafikiria tukio lake la kufufuka kwa mtazamo na dhana ya kiwango cha nne, basi utafika kujua ufufuo wa Yesu uliwezekana. In John chapter 11, there is a scene where Jesus raises Lazarus who had been dead for 3 days. Kwenye sura ya 11 ya kitabu cha Yohana, tunapata tukio ambapo Yesu anamufufua Lazaro ambaye alikuwa amekufa kwa siku nne. This is impossible in a one-dimensional world, but it becomes possible when Lazarus' tomb is covered with a four-dimensional space and Jesus, who belongs to the first dimension, acts with the power of the fourth dimension. Kwa hivyo, tukio hilo la kufufua Lazaro, mtu aliyekufa siku nne kaburini, ni jambo ambalo haliwezekani kabisa katika ulimwengu wa kiwango cha kwanza, ulimwengu huu wetu. Lakini kwa nini iliwezekana? Iliwezekana kwa sababu kaburi la Lazaro ilifunikwa kwa nafasi ya ulimwengu wa nne, na Yesu ambaye ni wa kiwango cha nne alitenda kwa nguvu za kiwango cha nne. The splitting of the Red Sea is impossible in the first dimension, but it is possible in the third dimension, the spirit dimension. Kugawa bahari ya Shamu ni jambo ambalo haliwezekani katika kiwango cha kwanza, lakini iliwezekana katika kiwango cha nne, kiwango cha roho. And this is because the principle of dimension is that the high dimension dominates the low dimension, and the principle of dimension is that the characteristics of the high dimension appear in a space where the high dimension and the low dimension coexist. Hiyo inawezekana kwa sababu kuna kanuni ya viwango ambayo inasema kiwango cha juu kinaweza tawala kiwango cha chini. Kwa hivyo, kulingana na hiyo, kukatokezea tabia fulani ya kiwango cha juu zaidi kwenye nafasi ya chini, basi kiwango cha juu kinaweza tendeka ndani ya kiwango cha chini. In this way, I hope that you will break through narrow-minded prejudices and stereotypes and move beyond vanity and despair to faith of resurrection. Basi ukaelewa hiyo, natumai ya kwamba utabomoa na uvunje mawazo yako na dhana zako potovu ambazo umezishikilia kabisa, ndio kwamba uvuke kwenye ubatili na kukata tamaa na mwisho ufike katika imani ya ufufuo. Secondly, the resurrected Lord broadened the horizons of the two disciples, enabling them to look beyond vanity and despair and even to resurrection. Cha pili ambacho Bwana wetu aliyefufuka alifanya ni kwamba alipanua mipaka ya mitazamo ya hawa wanafunzi wawili, na kisha akawawezesha wakavuka kwenye ubatili na kukata tamaa kwao hadi wakafika katika ufufuo. Jesus visited two disciples who were going down to Emmaus in vanity and despair, and even shared a meal with them in an intimate manner, as in verse 27. Yesu alitembelea ama alipatana na hawa wanafunzi wawili ambao walikuwa njiani wakielekea kijiji cha Emau, na huko kuna wamekata tamaa na wamejazwa na ubatili. Alipatana nao, akashiriki nao hata chakula kwa ukaribu, kwa urafiki zaidi, kama vile utapata kwenye mstari wa 27.
As a result, in verse 31, the spiritual eyes of the two disciples became bright, and they recognized the resurrected Lord. Ndio maana matokeo yake kwa sababu Yesu aliwatembelea na akawasaidia. Ukiangalia mstari wa 31, macho yao ya kiroho ya hawa wawili ilipata nuru ikafunguka, ndipo wakamtambua huyu Bwana aliyefufuka. And they said to each other in verse 32, "Were not our hearts burning within us while he was speaking to us on the road, while we was explaining the scriptures to us?" Ndipo wakaambiana kwenye mstari wa 32, "Je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu hapo alipokuwa akisema nasi njiani na kutufunulia maandiko?" The word burning here is kaio in Greek, which means to kindle, turn on a fire, a burning flame, or a light that brightened the darkness. Hapa wanasema mioyo yetu haikuwaka. Inasema kuwaka. Kuwaka Kigiriki, neno lake ni kaio, na inamaanisha kuwasha ama kuanzisha moto ama miale ya moto kuendelea kuwaka ama nuru kuangaza ndani ya giza. Therefore, to watch that the two disciples' heart burning can be interpreted as their vision became brighter. Kwa hivyo, maneno yao hapa, hawa wanafunzi wawili wakisema, mioyo yetu haikuwaka. Inamaanisha, maono yao yalipata nuru, yalifunguka, wakaona mambo. When they heard the words spoken by the Lord, a light was turned on in their hearts. The darkness disappears, their spiritual light became bright, their vision broadened, and they recognized Jesus. Kumaanisha, waliposikia maneno aliyonena Bwana, nuru iliingia ndani ya mioyo yao, na giza iliyokuwa ndani ikapotea, na nuru yao ya kiroho ikazidi kuwa nzito ikang'aa sana, maono yao ikafunguka, ndipo wakamtambua Yesu aliyefufuka. What people who do not believe and those who do believe but do not believe well have in common is that they have a narrow perspective. They can only see what is in front of their eyes every day, that is, what is in the physical world. Na katika hali hii, utambue kuna watu aina mbili, kuna watu ambao hawaamini kabisa. Na tena kuna wengine ambao wanaamini lakini hawaamini vizuri, ni ile juju. Watu aina hii mbili wako na kitu kimoja ambacho kinawafananisha, wote wako na mtazamo mdogo, mtazamo ambao ni mdogo sana, yani wanatazama tu vitu ambavyo vinaonekana kwa macho yao, viko mbele yao, vitu tu vya ulimwengu wa kidunia peke yake. If you truly believe in Jesus, your perspective will broaden, and you will be able to see the world after death. Lakini kama kweli kweli unamwamini Yesu, mtazamo wako utapanuka, utafunguka, utaweza kuona ulimwengu na dunia ambayo ipo hata baada ya kifo. So, if you look at the people living in this land, they have a narrow perspective, so they can never live at a loss. Ndio maana ukitazama watu wanaoishi kwenye nchi hii, dunia hii, ardhi hii, ni watu ambao wako na mtazamo mwembamba, mdogo sana. Ndio maana maisha yao wanaishi wakilenga wasiende hasara, wana wasiwasi ya kuenda hasara. In this world, if you die, it's over. So how can you live at a loss? You can never sacrifice. You can't live for others. Duniani wanahesabu ukifa mambo yote kuisha. Kwa hivyo utaishi aje ukitafuta hasara? Si ufurahie tu kila kitu na hakuna haja kujitoa, uende hasara juu ya nini? Juu ya watu wengine? However, as your perspective expands, life on this earth is seen as a place to practice to become spiritually mature, and you become great
giving in, giving alms and making sacrifices. Lakini kama mtazamo wako utapanuka, utakuwa mkubwa, utaweza kuona ya kwamba maisha ya hapa duniani ni kama mazoezi ya kutuwezesha sisi kukomaa kiroho, na hiyo itakufanya wewe uwe mtu wa kujitoa, mtu wa kusaidia watu, na mtu wa kujitoa mhanga sana katika hali zozote. Why you can do this? Because your perspective is broadened and you look beyond this world, so what you will stand before God after death. Kwa nini utaweza kufanya vile? Ni kwa sababu sasa umtazamo wako umepanuka na unaangalia vitu zaidi ya dunia, imepita dunia, hata tayari unaona jinsi utasimama mbele za Mungu siku za mwisho. And there is a term called the overview effect. Kuna neno ambalo linasemekana Kiingereza ni overview effect, athari ya mtazamo mkubwa. A major psychological change seen in astronauts who have explored space is that their values change and their outlook on life changes when they view the Earth far away from space. Kuna watu ambao wanaitwa wanaanga, wanatembelea ulimwengu angani, kutembelea mwezi, kutembelea sayari zingine. Hao wanaanga, inasemekana kuna mabadiliko makubwa kisaikolojia ambayo yanatokezea baada ya wao kutoka nje ya dunia hii na kuenda kutazama dunia wakiwa kwingine, wanatazama dunia kwa umbali. Most astronauts who have been to space may have a pride and arrogance in saying that they have been to space, but on the contrary, they become more humble. Kijumla tunaweza wazia hawa wanaanga ambao wanatoka nje ya dunia na wanaenda wanaona dunia wakiwa mbali, pengine wanaweza kuwa na kiburi na majivuno juu wametoka wameenda nafasi nyingine, lakini si hivyo. Inasemekana ya kwamba wengi wao baada ya kuona hivyo wanakuwa wapole hata zaidi. It makes one wonder how small the earth is compared to the vast universe and how insignificant humans within it are. Ni kwa sababu wakienda kule wanaona nchi ni kitu kadogo sana kwenye ulimwengu mzima mkubwa, na wanawazia kwa hivyo binadamu pia ni watu wadogo tu, watu ambao si wa maana. The earth seen from space is just a tiny dot, so how foolish it is to argue and fight with each other. Ebu sasa piga hesabu, dunia hii ikiangaliwa kule juu ni katone kadogo, ka kitu kadogo tu. Kwa hivyo ni upumbavu kiasi gani ya tuku duniani tunapigana na kubishana. Rather than just looking at the situation right in front of you and fighting and hating each other, if you look far from a high place, you can change your negative mind and there is no difficulty nor misfortune that you cannot overcome. Lakini ukiwa utatazama hali zote, si ile tu iko mbele yako peke yake na kuchukia watu, kupigana na watu, achana na hivyo, ni vitu vidogo vidogo. Uwe mtu ambaye utatazama vitu ukiwa juu kwa mbali, itakusaidia ubadilishe mawazo yako mabaya, hautakuwa na ugumu wowote, na kwako hakuna kitu kinaitwa bahati mbaya, utakuwa unashinda kila kitu. Don't just look at what's right in front of you. Look further ahead and draw the bigger picture. Kwa hivyo usiangalie tu vitu ambavyo viko mbele yako tu unaona hivi, hapana, angalia mbele, jichore picha kubwa. There is a famous quote from Charlie Chaplin: the farther you look at life, the more hopeful ending it becomes. Kuna msemo ambao unajulikana sana ambao ulisemwa na Charlie Chaplin, alisema hivi: unavyozidi kutazama maisha kwa umbali zaidi, ndivyo maisha yako yatazidi kuisha kwa matumaini mazuri zaidi. Apostle Paul also experienced this perspective effect. Mtume Paulo pia aliza kushuhudia athari ya mtazamo huu pia. In 2 Corinthians chapter 12, verse 2, Apostle Paul
has a mysterious experience of going to paradise in the third heaven. Kwenye Wakorinto wa pili sura ya 12 mstari wa pili, Mtume Paulo alipata kushuhudia jambo la ajabu la kutembelea paradiso kwenye mbingu ya tatu. Apostle Paul, who came to see the indescribably beautiful paradise, said that knowing Jesus alone was the noblest knowledge, and confessed that he came to regard everything in this world other than Jesus as done. Sasa huyu mtume Paulo ambaye alienda paradiso, paradiso ambayo ni rembo na nzuri haielezeki na kaiona, hatimaye alisema ya kwamba amefika kumjua Yesu peke yake, na hiyo kumjua Yesu peke yake ni maarifa ya kiheshima ya hali ya juu sana, kiasi ya kwamba likiri kwamba anahesabu mambo mengine yote ambayo alipata huku duniani ni mavi, haiwezi linganishwa na kumjua Yesu. If you do the world resurrection, we would not live so narrow-mindedly. You can live boldly. Na kama kweli utajua na uelewe ulimwengu wa ufufuo, hakika hautabaki kuishi maisha ya akili ndogo, utaishi kwa upana wa moyo. In 1967, Ericsson, a 17-year-old athlete, suffered an accident while diving in the ocean. Mwaka wa 1967, kuna jamaa mmoja aitwaye Ericsson, wakati huo alikuwa mwanariadha wa miaka 17 kwa umri, alipata ajali alipokuwa anaogelea kwenye bahari. Paralyzed from the neck down, she was overcome with all the unhappy emotions a human being could experience, to the point where she felt bitterness, frustration, resentment, anger, and even the urge to commit suicide. Ajali hiyo ilimfanya apooze, kiasi ya kwamba hata shingo lake lilikuwa chini, yani imeumia sana, na ikamfanya apitie uchungu mkubwa sana na hali ya kutofurahi ambayo binadamu anaweza pitia huku duniani ya mwisho. Ikamfikisha katika hali ambapo sasa lijazwa na uchungu wa maisha, kukata tamaa, kuwa na wasiwasi, hasira ndani yake, hata akatamani kujitia kitanzi. Then one day she saw her vision of Jesus hanging on the cross. She saw Jesus hanging on the cross, helpless like her, unable to move at all. Sasa siku moja akaona ile hali yake ndio hali ambayo Yesu alikuwa nayo kwenye msalaba. Katika maono ambayo aliona, akaona Yesu ameninginia msalabani, haezi jisaidia kama vile yeye hawezi jisaidia, na hawezi kutembea kama vile yeye hawezi kutembea. However, when she heard that Jesus was resurrected after 3 days, her perspective on life broadened. She learned that the glory of resurrection comes only through the pain of a cross. Hata hivyo, baadaye akasikia kwamba huyu Yesu aliyekuwa msalabani alifufuka baada ya siku tatu, na hiyo kafanya mtazamo wake wa maisha ukapanuka, na akasoma ya kwamba ndio kwamba kuwe na utukufu wa ufufuo lazima kwanza upitie uchungu wa msalaba. She was given perspective not only on her present but also on her future aspirations, so she confessed as follows. Na pale akapata mtazamo si wa wakati huo tu peke yake, hata akawa na matamanio makubwa ya siku zijazo, ndio maana akakiri na kusema ifuatavyo. I now have hope for the future. The Bible says that our bodies are glorified in heaven. Akasema hivi, sasa ninatumaini ya siku zijazo, na Biblia inatuambia kwamba miili yetu itatukuka kule binguni. Although now my fingers are shriveled and bent, my muscles are weak, my knees are twisted, and I have no feeling from the shoulders down, one day I will have a new body clothed in righteousness
There is a light and bright and powerful and dazzling. Akendelea kusema, hata kama kwa sasa, vidole vyangu vinatetemeka, vimejaa uchungu, vimekunjana, na mishipa yangu ni dhaifu, magoti yangu yamekunjana vingine, na nahisi mabega yangu yako chini, niko na uchungu, lakini licha ya hayo yote, siku moja nitapata mwili mpya, utavikwa haki, itakuwa na nuru, itang'aa, itakuwa yenye nguvu zaidi na itametameta. No other religion or philosophy promises a new body and mind. Only in the gospel of Christ the resurrection can wounded people find the amazing hope. Ende uchunguze dini zote na filosofia zote na ahadi zao zote. Hakuna mmoja ambayo ina ahidi ya kwamba tutapata mwili mpya na akili mpya. Ni injili ya Kristo peke yake, injili ya ufufuo wake peke yake, ndio inawapa wale walio na jeraha kuwa na tumaini ya ajabu. Yes, for Christians, this is like a door into heaven. Naam, kwa Wakristo, kifo ni kama mlango wa kuingia binguni. Just as when you open the door, another yard appears. Just as when the door of death opens, heaven appears. We can look out the heavenly landscape through the window of resurrection. Angalia mfano huu hata kwako nyumbani. Kama vile unafungua mlango kitoka nyumbani kwako, unapatana na ulimwengu mwingine. Kama vile mlango wa kifo unapofunguka, unaingia binguni, vile vile ukaweza kutazama mtazamo huo ufufuo hivi ambacho utaona ni ulimwengu wa binguni, ulimwengu wa kupendeza. We can see this kind of landscape through the window of resurrection. When Jesus returns, those who have died in the Lord will be transformed into a spiritual body like the resurrected body of Jesus. A body that will never get sick, nor die, nor rot again, and will live forever. Kwa hivyo, ufufuo ni kama dirisha. Dirisha ambayo tukifungua, itatuonyesha mbinguni kwetu kunakaa aje. Ndio maana, atakaporejea tena Yesu, sisi ambao tulikufa, ama tunakufa ndani ya Bwana, tutabadilishwa kuwa na miili ya kiroho, miili ya Yesu iliyofufuka, na miili yetu hiyo haitagonjeka tena, haitakufa tena, haitaoza, itaishi milele. Also, the fact that the two disciples' hearts were burning literally means that their cold heart became burning with passion. Na tena, kule kusema, mioyo ya hawa wanafunzi wawili ilikuwa inawaka, kijuju pia inamaanisha kwamba mioyo yao baridi sasa ilikuwa inawaka na shauku na bidii ya kumfanyia Bwana kazi. The two disciples who went down to Emmaus, discouraged by the vanity and despair, must have felt like they had made every step. Sasa hawa wanafunzi wawili, hiyo ni kabla ya kupatana na Bwana wakielekea Emau, haikuwa walikuwa wamevunjika moyo sana na kukata tamaa kutokana na ubatili wa maisha, na haikuwa walikuwa wamehisi kana kwamba wamejaribu hatua zote na hakiwezekani tena. However, after meeting the resurrected Lord, their perspective broadened, they regained vitality, and their heart became warm. Hata hivyo, baada ya kupatana na Bwana aliyefufuka, mtazamo wao ulipanuka, wakahuishwa nguvu mpya, na mioyo yao ikapata joto. When they regained that burning heart, their joy and enjoyment were restored. Na wakati walirejesha mioyo yao kupata joto, furaha yao ilirejeshwa upya. I hope that your joy and enjoyment will be restored in your worship. Natumai ya kwamba katika ibada zako zote, furaha yako na kufurahi kwako kurejeshwe upya. Why do you drink, take drugs and smoke? Because there is no joy and no pleasure
in your life. Kwa mfano tu, kwa nini uende unywe pombe, ama dawa za kulevya, ama kuvuta sigara, ni kwa sababu katika maisha yako hakuna furaha, hakuna raha ya kweli. There are people who get upset no matter what you do. Aren't kids like that during their adolescence? Kuna kuna watu aina ya hata uwafanyie nini kizuri au ni kukasirika tu. Na kwa mfano tuangalia hata watoto wetu wakiwa katika ujana wao, mtoto ameanza kukomaa wanakuwa katika hali kama hiyo. I think faith also has adolescence. Nikiwazia pia imani iko na hali hiyo ya ujana ya kutaka kujua mengi. People who are always moody, prone to saying, I'm annoyed, stubborn, and rebellious should quickly get out of their religious adolescence. Sasa, kuna watu ambao wanakuwa na mamudi zao kila wakati, ni kukasirika, kusumbua, watu waasi, hawajui kutii, watu aina hiyo wako katika hali ya ujana, ya usumbufu, kiimani, inabidi waondoke pale haraka. Please, there are people who only worship with their head. Now, I want you to not only worship with your head, but bring it down to your heart. Na tafadhali, kuna watu ambao hata ibada zao wanafanya kwa kichwa tu, si kwa moyo, na kuomba tafadhali usibaki kufanya ibada yako kwa kichwa, ishushe chini fike kwa moyo. If the word is only lightning in your head, you cannot live a dynamic religious life. You have not pulled it down to your heart. Na kama neno la Mungu litabakia tu limeninginia tu kwenye kichwa chako, basi hautaishi maisha ya Ukristo ya kubadilika uwe mtu mzuri. Ndio maana na kuomba tafadhali neno la Mungu ambalo umebakisha linaninginia kichwani mwako ishushe chini ifike kwa moyo. Even though the distance from head to heart is only 30 centimeters. It is said to the longest distance in the world. Hata kama umbali kati ya kichwa chako na moyo wako ni sentimita 30 peke yake, lakini bado inasemekana ndio urefu zaidi duniani. I hope that when you meet the resurrected Lord, your perspective will broaden and your heart will become warm so that you can live the rest of your life for the Lord and live the dynamic life of faith that is passionately loyal and bears fruit. Natumai ya kwamba utakapopatana na Bwana wetu aliyefufuka, mtazamo wako upanuke na moyo wako upate joto, ndio kwamba siku zote za maisha zako ambazo zimebaki uishi maisha ya Bwana, maisha ya kubadilika katika imani na uwe mwaminifu katika bidii na uzae matunda. Thirdly, the resurrected Lord made it possible for the two disciples to overcome their limitations and live a life of resurrection. Ya tatu, Bwana wetu aliyefufuka aliwawezesha hawa wanafunzi wawili washinde vizuizi vyao, yani pale ambapo walikuwa naona wanaweza fika mwisho, washinde, wavuke, waishi maisha ya ufufuo. In today's scripture, before meeting the apostles, the resurrected Jesus personally appeared to the two disciples at Emmaus, met them, had a meal with them, and taught them the Bible, making them believe in the resurrection. Kwenye andiko la leo, hebu tazama jinsi gani Yesu alishughulikia na kujali sana hawa. Hata kabla Yesu apatane na mitume wengine, huyu Yesu aliyefufuka kwanza kibinafsi alitokezea mbele ya hawa wanafunzi wawili ambao walikuwa wanaelekea Emmaus wakivunjika moyo, akapatana nao, akala pamoja nao, na akawafunza Biblia na akawasaidia waamini ufufuo.